Wakati vuguvugu la kesi inahusisha mchezaji wa Simba Yusufu Kagoma pamoja na klabu ile ya Yanga kuendelea kufurukuta, hapo asubuhi ya leo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imesikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusufu Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu hiyo. Yanga wao wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Kagoma na wanataka haki ifuatwe. Pia Yanga wanashinikiza Simba wapokwe pointi 6 za ligi ambazo walizipata kwa kumtumia mchezaji batili yaani Kagoma kwenye mechi zake dhidi ya Tabora na Fountain Gate. Haya yanajiri kufuatia taarifa ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kuwa uongozi wa Yusufu Kagoma pamoja na uongozi wa Yanga tumefikia makubaliano ya kumaliza mgogoro wa mkataba wa usajili ambao ulikuwa ukishuhudikiwa na kamati za hadhi ya wachezaji yaani TFF, na ni taarifa ya uongozi wa Yusufu Kagoma. Tunapenda kutumia nafasi hii kushukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Ali Saidi kwa kukubali kumsamehe mchezaji kwa maslahi mapana ya kulinda kipaji chake. Kufuatia makubaliano hayo, sasa mchezaji yuko huru kuitumikia klabu yake ya sasa ambayo ni Simba Sport Club, na tunamtakia kila la heri katika safari yake mpya ya soka. Hebu tuwekee maoni yako hapo chini. Je, nani atashinda katika sakata hili?